Karibu katika chaneli ya Goal Empire. Kama ni yako ni kujifunza namna ya kuweza kutumia Adobe Premiere Pro na hujawahi kutumia kabla, yani wewe ni beginner, basi ni video sahihi kabisa kwa ajili yako. Katika video hii nitakwenda kupeleka moja kwa moja katika Premiere Pro na kuweza kujifunza vitu mbalimbali kuanzia namna ya kuweza kufungua kwa mara ya kwanza kuedit video na namna ya kuweza kuiexport au kuisave kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Unapokuwa umefungua Premiere Pro kwa mara ya kwanza, hii ndio window ambayo utakaweza kukupokea. Window ni maalum zaidi kwa ajili ya kuweza kuandaa project yako kwa kuipa jina na kuweza kuweka settings mbalimbali. Kama kuna project yote ambayo ulishifanyia kazi kabla itaonekana hapa, na kama unataka kuifungua basi utaklik mara mbili na utaweza kuifungua na kuendelea pale pale ambapo ulipokuwa umeweza kuishia. Kwa kuwa sisi tunakwenda kuanza project mpya, basi tutafungua new project kisha tutaandika new project. Project mpya unaweza kaiandika hapo juu jina lolote, na mimi nitaandika new project. Na hapa katika render inategemea na kompyuta yako. Kama kompyuta yako ina graphics card ambayo haina uwezo mkubwa, basi itakuwa imeandikwa iko hivi, Mercury Play Engine Software Only. Lakini kama ina uwezo mkubwa, basi utakuwa na uwezo kuweza kuchagua GPU acceleration au CUDA. Kama kompyuta yako ina uwezo, basi usije ukatumia playback engine only, tumia CUDA kwa ajili ya kuweza kufanya kompyuta yako iweze kuwa faster na iweze kufanya vitu kwa haraka zaidi. Baada hapo hapo utaweka HDV kisha utabonyeza okay. Na huu hapo ndio muonekano wa Adobe Premiere Pro baada ya kuweza kuifungua kwa mara ya kwanza na kabla hujaweza kuweka kitu chochote kile ambacho unachotaka kuweza kuedit. Na huu ndio muonekano, una view, una hizi zinaitwa windows mbalimbali, na hizo katika hizo windows kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuvitumia kama media browser, kuna effects na vitu mbalimbali kabisa, kuna audio clip mixer na vitu mbalimbali. Matumizi yote haya utakwenda kuweza kujua baadaye katika video mbalimbali, videos mbalimbali ambazo unaweza kufuata na kwa jinsi tutakavyozidi kuweza kuedit na kuweza kutumia Adobe Premiere Pro. Lakini kwa haraka haraka hapa kuna editing, kuna color, kuna effect, kuna audio na kuna titles. Hizi ni sehemu ambazo unaweza kwenda katika sehemu hizo kwa ajili ya kuweza kufanya editing husika. Kama rangi unakuja katika rangi, effect unakuja katika effect, audio unaenda katika audio. Unaweza kubadilishia hapa au pia ukabadilishia hapa katika window. Unakuja katika window, unakuja katika workspace, kisha unakuja hapa unabadilisha effect kwenda katika effect tab au kwenda katika audio tab. Vyote hivyo vinaweza kufanyika hapa. Na pia kama labda umeweza kuharibu au kuna kitu ambacho labda kilikuwepo alafu ghafla tu katika editing zako ukajikuta kwamba umekipoteza na hujui namna kuweza kurudisha, unakuja hapa katika reset to saved layout. Je, ni namna gani sasa unaweza kuimport au kuweka video katika programu yako ili uweze kuanza kuedit na kuweza kuweka majunjo mbalimbali? Unakuja hapa katika project, katika project new project ndio ina jina ya ile ile project yetu. Katika hii project hapa unabonyeza mara mbili haraka haraka, mara mbili hivi una right click mara mbili, hapo itakufungulia kaka window ambako unaweza kwenda na kuona kuzitafuta video zako popote pale zilipo. Tuchukulie labda za kwangu, labda ziko hapa kwenye video. Baada ya hapo unabonyeza open, zinaanza ku export. Mimi huwa spend njia hii kwa kuwa njia inakuwa ni ndefu kidogo na inafanya kuexport kwa taratibu. Njia ambayo napenda mimi inakuwa nimeshafungua video zangu katika faili ambapo zipo, labda nimeshazitoa kwenye kamera, nimeziweka katika faili lake na zimark, kisha na drag and drop. Hatua inayofuata ni namna ya kuweza kuziweka video katika timeline ili tuweze kuziedit. Kabla ya kuweka video katika timeline, hatuwezi tukaweka video kama video. Katika timeline huwa kinakaa kitu kidogo ambacho kinaitwa timeline sequence. Namna kuweza namna kutengeneza timeline sequence, kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni ku left click, ku right click, kisha unakuja hapa katika new item, kisha new sequence. Katika new sequence hapo utajaza taarifa zako, mambo ya frame rate pamoja na ukubwa wa video ambao video zako ambazo umeweza kuzishoot zina ukubwa gani. Kama labda ni 4K utaweka 4K, 1080 utaweka 1080, au pia unaweza kuchagua presets ambazo tayari zipo. Hii njia nzuri sana ya kuweza kutengeneza sequence ni kwa kuchukua taarifa kutoka katika video zako. Unachukuaje taarifa? Tuchukulie labda hizi, mfano hizi video hapa, hizi mbili zina frame rates ya 29.97.
ukiangalia ukubwa wake zote ni 1080, yani 1080. Manake nitatengeneza sequence kwa kupitia hizi video mbili hapa. Yeyote kati ya hizi video unaweza nikatengeneza sequence. Na tunapataje sequence kwa haraka? Nachukua tu video na iangusha hapa katika timeline. Baada tu video kuingia katika timeline, kuna sequence hapa imeshajitengeneza. Kwa sababu program imeshaelewa kwamba nataka nitengeneze sequence kupitia hii video. Kwa maana yake inaweka video katika timeline baada ya kuweza kutengeneza sequence. Kwa tayari tumeweza kupata sequence na hapo tunaweza tukaanza kufanya editing zetu. Kama kawaida tunavyojua kwenye VLC na kwenye program mbalimbali namna ya kuplay video ni kubonyeza space bar. Hivyo kubonyeza space bar au ile button ni kubwa ambayo liko katika keyboard, ile button ya kuruka nafasi ndio unaweza wa kuplay na kupause. Ukitaka kukata clip unatumia laser tool ambayo laser kwa Kiswahili ni wembe. Kwa hiyo unaitumia katika kukata vitu mbalimbali kwa namna wewe unavyokuwa unaweza kuvitaka. Ukitaka kufuta unabonyeza V au unakuja hapa katika hii alama unaibonyeza ambayo hii inaitwa selection tool, una highlight clip ambazo unataka kuweza kuzifuta. Let's say nataka nifute hii hapa na bonyeza delete, nataka nifute hii hapa naweza nikabonyeza delete au pia nikaje hapa nika clear. Zote ni njia za kuweza kufuta hizo clip katika sequence yako. Nataka kukata na bonyeza C ambayo ni laser tool. Nataka ku highlight au nataka kumark, kuselect kitu na bonyeza V. Hapa napata selection tool. Kitu kingine, labda ukitaka kuweza kuedit clip zako, unataka kuweza kuzipanga, unaruhusiwa kuweza kuzipanga kulingana na unavyotaka wewe. Hizi juu, hizi V1, V2, V3, V4, V5 ziko huko juu, hizi VV ziko nyingi, unaweza kuziongeza tu. Hizi ni kwa ajili ya kuweza kuweka video, lakini hizi A1, 2, 3, 4 na kuendelea, hizi ni kwa ajili ya kuweza kuweka audio. Kama unavyoweza kuona hapa nimeweka video ambayo iko na audio imejitenga. Audio imekaa upande wa audio, video imekaa katika upande wa video. Na kukata audio na video vyote tu ni sawa. Sina maana nataka nikate hii audio na kata tu hivi, ila kwa sababu zimeungana ndio maana nikikata video inakata na audio. Tuchukulie mfano, labda nataka hii clip hapa nataka ibakie video peke yake au nataka ibakie audio peke yake. Kitu chokifanya na select clip kisha na bonyeza mkono wa kulia. Baada ya hapo nakuja hapa kwenye hii folder imeandikwa unlink. Niki unlink hapo na uwezo wa kufuta audio peke yake au video peke yake kama unavyoweza kuona. Kwa kama labda nataka video nitachukua video, kama nataka audio nitachukua audio. Let's say nataka nifute hii audio ibakie video peke yake. Ya katika Premiere Pro kuna kitu ambacho nakiita source monitor. Yani sehemu ambapo inaitwa source monitor. Source monitor ni kioo ambacho kinatumika kuweza kuonyesha video ambazo haziko katika timeline. Kama unavyoweza kuona hii hapa ambayo ni program Squirrel 21170, hii ni kwa ajili ya kuonyesha kila kitu ambacho kiko katika timeline. Kama unavyoweza kuona. Sasa nikitaka nizione hizi video huku kabla sijaziweka katika timeline niziplay, ndio hapo sasa ninapokuja faida ya kuwa na source monitor. Hii source monitor ipo, ukiipata unachukua tu video yoyote ambayo uko nayo unaibonyeza mara mbili, unaiclick mara mbili, basi source monitor inapanda pale juu katika source monitor kama hivyo. Kwa unaweza kuplay na ukasikia na sauti na kila kitu ikawa vizuri. Lakini faida nzuri zaidi ya kuweza kuwa na source monitor ni kwamba inakusaidia wewe kuchukua video zile sehemu ambazo unaweza kuzitaka. Wazungu wanasema kuchop video katika sehemu ambazo wewe hapo unataka. Tuseme labda nataka nichukue kuanzia hapa mpaka mwishoni. Ninachokifanya, siwezi nikakata hii video hapa. Ninachokifanya, naweka kialama ambacho kinaitwa mark in. Naweza nikakibonyeza hichi hivyo au nikabonyeza alama ya E kwenye keyboard. Video ikatembea, let's say mpaka hapa. Nataka sasa video iishie hapo. Naweza nikabonyeza hiki alama cha kufunga ambacho ni mark out au nikabonyeza O kwenye keyboard. Kwa hiyo hapo baada ya kubonyeza hivyo inategemeana sasa na mimi. Baada nataka kasemu, je, nataka audio na video au nataka audio peke yake au nataka video peke yake. Kama nataka audio na video, naichukua hii video hapa na imark hivi kwa kupitia mkono wa kushoto, kana shikilia mkono wa kushoto katika keyboard, katika mouse hapo naichukua na iweka hapa. Kama unaweza kuona hapa ni video, hii ni audio. Na hapa na uwezo kuplay itaanzia pale pale. Let's say sasa nataka labda kuchukua video peke yake na kuja katika alama video hii hapa na chukua video peke yake. Nataka labda kuchukua audio peke yake na kuja katika alama ya audio na chukua audio peke yake.
hivyo ndivyo ilivyo. Kwa badala ya kuweza kuileta video hapa katika timeline ikiwa na audio na video, afu ufanye mambo ya kuanlinki, unaweza ukanlinki huku huku kabla ya wewe kuweza kuichukua hiyo video. Umesha edit video zako kama zinavyoweza kuonekana hapa kuanzia hapa mpaka mwisho. Lakini katikati huko kuna alama nyeusi kwa sababu hakuna video. Manake inabidi hizi sehemu uweze kuzifunga, uweze kuzifunga ili ziweze kuleta kitu ambacho kinaeleweka. Hizi nafasi ambazo zimeweza kubakia. Njia rahisi ya kuweza kuzifunga hizi sehemu ni kudrag hivyo na kuachia, ni kuisogeza. Kama ilikuwa hapa basi unaisogeza. Lakini njia nzuri zaidi, njia bora zaidi ni wewe kuweza kufanya kitu kimoja ambacho unakiita lipo delete. Lipo delete unaifanyaje? Unakuja katika nafasi iliyobakia katikati ya video. Ukigusa hiyo nafasi lazima itaweka rangi nyeupe kama unavyoweza kuona. Ikishaweka rangi nyeupe, kitu ambacho unakifanya, unabonyeza mkono wa kulia, kuna lipo delete. Video zote zinajiunga. Kwa sababu hapo zilikuwa ziko video tatu. Kwa mantiki hiyo, maana yake kama ungefanya hii mambo ya kusogeza, ingebidi usogeze kila moja. Usogeze kila moja, hii sogee ndio upate hivyo. Maana yake hiyo hapo inakuwa ni time consuming. Kwa kitu ambacho unakifanya, unafanya lipo delete. Zinasogea zote. Kuweka effect mbalimbali katika video ambayo tuko nayo. Tuchukulie mfano hapa, tunahitaji hapa kuweka video effect. Lakini wewe kama uioni, unaweza kaja hapa katika window kisha ukatafuta effect iko wapi. Hii hapa. Kama huioni huku, maana yake hapo utakuta haina tick. Kwa kama haina tick, wewe hapo unai click, inatokea kama mimi niliweza kutokea hapo. Kisha tunakuja katika video transmission ambayo ni moja ya effect ambazo zinapatikana katika Premiere Pro. Bure kabisa inakuja na Premiere Pro. Unafungua hapa katika dissolve, kisha tunakuja hapa katika cross dissolve, unaichukua hiyo effect unaiweka hapo. Kama unaweza kuiona effect haijakaa katikati, haitaki kukaa katikati hapa kati ya huyu dada na huyu skiro. Kitu ambacho unakuja unachokifanya, unaiclick hii effect, kisha unakuja katika effect control, kisha unakuja hapo unabadilisha kutoka end to cut, unaweka katika center at cut. Angalia imeama yenyewe imeelekea katika center. Kwa hiyo hapo ukiplay video tayari kuna mabadiliko fulani hivi mazuri. Hebu ona. Mdada anaonekana, sungura naye anaonekana, effect kama hiyo. Na hiyo hapo, hiyo tunaita transmission. Na kutoka kwa huyu sungura kwenda kwa huyu jamaa, tunaweza tukaweka pia effect nyingine. Hizi ni moja effect ambazo ni nzuri. Unaichukua effect hapa unaiweka hapa. Hii nayo imekataa kukaa katikati. Vile vile unaiclick, kisha unakuja hapo unabadilisha hapa center at cut. Hiyo imekaa. Ukiplay hivi basi kuna transmission fulani moja nzuri sana kutoka kwa huyu sungura, sio skoro huyo, kwenda kwa huyu jamaa. Nadhani unaona. Mission, namna gani sasa tunaweza tukaweka effect? Na hizo effect unaweza kaweka effect na transmission katika video moja na sehemu moja, inaruhusiwa. Tuje hapa katika video effect, craft effect, labda kwenye blur tuchukue gaussian blur. Tunaweka hapa blur. Baada ya kuweka effect katika video, hii effect sio sawa na transmission. Yenye haifanyi kazi hapo hapo tu, labda hapo tu baada ya wewe kuweza kuiweka, hapana. Yenye inafanya kazi baada ya wewe kuweza kuiseti. Je, ifanye kazi katika kiwango gani? Kama hapo unavyoweza kuona hapa blur iko zero. Kwa ukiongeza hivi blur, angalia, blur inaongezeka katika video na inajaa kabisa. Kwa hiyo unaweza kaamua blur yako unaijaza katika kiwango gani. Unaweza kaweka 20, ukaweka 30, ukaweka 50, 100 na kuendelea. Lakini pia unaweza ukacheza na hii blur ukatengeneza effect fulani hivi nzuri. Let's say blur hapo ilikuwa iko zero. Blapo ilikuwa iko zero, na kuja hapa mwanzoni mwa clip, ndaka clip inapoanza tu niweke ka effect fulani. Hivi vitu vyote tutakwenda kuvikava mbele hapa, nakupa tu udambudambo intro ya vile vitu muhimu ambavyo wewe utakavyokuwa ukiweza kuvihitaji ili kuweza kutengeneza video ambazo ni nzuri. Tuchukulie hapo ndo mwanzo wa clip. Nataka iende ikifika mahali fulani kama hapa naweka blur 20. Baada ya hapo nataka tena iende, baada ya hapo naweka blur 60. Baada ya hapo naweka tena blur, nasogeza mbele kidogo, naweka blur 80. Mwishoni kabisa mwa hii clip hapo
nataka niweke mshoni kabisa. Hapo nataka niweke bla 100. Kwa baada tu kumaliza hapo, angalia kitu ambacho nimekitengeneza. Unaona inaenda taratibu, inaanza inajiweka bla, inajiweka bla, inajiweka bla, inajiweka mpaka mshoni. Unaweza pia napo ukaireverse, ukaigeuza. Ya kwamba ikaanza inajiweka bla, ikaanza ina bla, ina bla, ina bla, baadaye inaanza inakuwa inapata focus. Ili kuweza kuweka maandishi katika Adobe Premiere Pro ni kitu rahisi sana kufanya hicho. Kitu ambacho unatakiwa kuweza kufanya ni wewe kuweza kuja hapa katika project yako, kisha una left click. Baada ya hapo unakuja hapa katika new item, kisha unakuja katika title. Ukishakuja katika title, title yako unaandika labda hapa kichwa cha habari. Unaipa jina mwenyewe unavotaka. Sio labda kichwa. Baada ya hapo unabonyeza okay. Ukishafanya tu hivyo inafunguka hii panel hapa. Hii panel ndio inakuruhusu wewe kuweza kuandika maandishi yote ambayo unataka. Tuandike osha mikono kwa haraka haraka mikono. Tuchukulie labda ndo title ya video yetu au movie yetu ambayo tunajaribu kuweza kuitengeneza, ndo hiyo ya kwamba osha mikono. Baada ya hapo unaweza ukaiposition vile ambavyo unataka wewe ikaeje. Ikae katikati, yani uiposition juu na chini hivyo. Hapo iko katikati. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kufanya kitu kingine. Kitu ambacho mwingine ambacho unachoweza kukifanya wewe, labda hii text unaiongeza kidogo, unaongezea hapo, unaifanya inakuwa na ukubwa ambao unautaka wewe. Baada ya hapo unaiposition tena, hapo iko center. Baada ya hapo ukiacha hivi tu inakuwa haina ladha, yani inakuwa ni kama vile haina ule professional flani. Kwa hiyo kitu ambacho unakuja kufanya hapa, unaweza ukabadilisha rangi, color, ukabadilisha rangi vile unavyotaka wewe, ukaweka labda ikawa nyekundu wewe tu. Ila kwa mimi ningependa niache hivyo yawe endelee kuwa white. Kisha nakuja katika fill. Hii fill inatoa huo mkoleo ambao uko katika maandishi. Kama nikizima hivi maandishi yote yanapotea kwa sababu ya hiyo fill. Kitu ambacho unachokuja kufanya, unakuja hapa katika stroke. Stroke ni kama ukuta ule wa nje. Baada ya kuweka stroke, angalia kuna ukuta fulani umetokea nje ambao una rangi nyeusi. Kwa hiyo mimi nitautoa ukuta kuwa mweusi, nitaufanya uwe mweupe. Hapo natengeneza tu aina fulani ya maandishi ambayo naona itakaa vizuri. Baada ya hapo natoa fill. Inakuwa na maandishi fulani hivi ambayo yapo, lakini unaweza kaona kitu cha nyuma, yani maandishi ambayo yanakuwa yako transparent, tunasema hivi. Baada ya hapo naongeza stroke. Hii stroke nimeweka stroke ya nje. Hapo naweza nikaweka 20. Alafu nikaja katika stroke ya ndani. Hii na stroke hapa nika add. Hii na stroke nikabadilisha rangi ikawa nyeupe pia. Kwa mimi maandishi yangu naweza nikaweka hivi. Ngawaje nimeona kama stroke imezidi. Okay, kwa haraka haraka maandishi yangu naweza nikaweka hivi. Ila stroke imezidi. Inakuwa nipunguze kidogo stroke. Ila kwa wewe najua utapunguza na unakuwa na muda mrefu. Taji nifanye video isiwe ndefu sana. Okay, baada ya hapo nakuja maandishi ya nimeona yamekaa vizuri kwa binafsi yangu. Ila pia unaweza kubadilisha fonts, ukabadilisha namna maandishi yalivyo. Unaweza kufanya vitu vingi sana hapa. Fonts unazibadilishia hapa, ukabadilisha namna muonekano wa maandishi yako yalivyo. Ukatafuta tu fonts zako hivyo kama unavyoweza kuona. Ukaja hapa ukachukua labda hii hapa, au kuna fonts zako ulishazidownload ukaziinstall, yani kuziweka katika kompyuta yako, basi unaweza kuzitumia hapa ambazo unaona zinaweka maandishi yako kuwa mazuri zaidi. Baada hapo unaweza kaja ukaweka effect katika hii ili kuifanya izidi kuonekana kama professional. Unaweza kaja hapa ukachukua hii triangle ukawekea triangle kwa juu. Ilivyo hapa sasa hivi na ilivyokuwa mwanzoni ni tofauti. Mtu akiona tu hivi anajua kabisa huyo ambaye amefanya hii kazi ni mtu ambaye ni professional. Inaweka professional flani juu yake. Kama vile niweza kusema stroke ilikuwa imezidi, kwa hiyo nitakuja hapa katika stroke, kisha nitakuja hapa katika ina, afu ina ndaitoa ili kae hivyo. Nitakuja hapa pia katika hapo imekaa vizuri. Naweza kaja pia hapa katika outer, pia napo nikapunguza stroke kidogo nikaweka 15. Hapo kwa mimi naona kwamba iko sawa. Na pia hapa unaweza kuongeza pia na maandishi mengine, text nyingine ukaweka hapo, labda mimi wa juu ukubwa. Baada ya kuweza kuikata, tutakuja hapa katika project panel, kisha tunaweza kuona ile text yetu ambayo tumeweza kuiedit iko hapa. Kwa hiyo tunaiweka tu hapa kama tu video nyingine au kama kitu kingine chochote ambacho kinaweza kuwa katika timeline. Kisha tunaweza tuka twist kidogo kwa vile wewe utakavyokuwa ukiweza kutaka, maana mimi hapa mimi nakuonyesha tu. Tunaweza tukaipunguza ukubwa kuiscale hivyo, na pia tunaweza tukaiwekea animation kidogo.
kwa mfano. Tuweza tukaje hapa, tukaishusha chini, kiasi hicho mpaka imepotea. Baada ya hapo tukaweka keyframe, kisha tunaanza kuirudisha juu. Tunairudisha juu, baada ya hapo unasogeza mbele kidogo ili kuweza kutengeneza kitu fulani kizuri. Nazidi unairudisha juu, unairudisha mpaka hapo, kisha unaisogeza tena, unairudisha. Kwa hiyo ukija ukiplay video unakuwa tayari umeshaweza kutengeneza animation kama hiyo hapo, maandishi kutoka chini mpaka juu. Grading, kwa mfano hii video labda inkwaba imezidi mwanga au imepungua mwanga, tungeweza kufanya color grading kwa kuja hapa na kuweza kucheza na hizi slider kama unavyoweza kuona. Ila kwa hii video, iko vizuri, yani haijazidi chochote, mwanga umetulia na kila kitu. Kwa hiyo hapa unaweza ukatwist vitu vyako hapa, labda ukapunguza mwanga kwenye dirisha kule ili kuweza kuleta muonekano fulani mzuri. Vyovyote ambavyo unavyoona ni sawa, unacheza navyo hapa kwa kuona na macho. Na kuja kufanya color grading, color correction inafanyika hapa katika basic collection. Color grading inakuja kufanyika hapa. Hapa maana yake wewe unachagua LUTs, yani unachagua muonekano. Kama unaweza kuona hapo unabonyeza mishale na kuletea muonekano tofauti ambao utakaokuta wewe hapo umekuvutia, unaweza ukautumia. Lesi nataka kutumia huu hapo. Maana yake na click hivyo mara mbili katika export, kisha unakuja katika export media. Yaani unakuja hapa katika file, kisha export, export media. Hii window itafunguka kama unavyoweza kuonekana. Hapa ndo ambapo unakuja kuweka settings zako, kama hapo H644 ndo hii huwa inatumika sana. Ila kwa wewe unaweza kaweka tofauti kulingana na matakwa yako, kaweka AVI. Ila hii ndo huwa inatumika zaidi kwa sababu inatoa MP4 fulani nzuri na ambazo zina quality kubwa lakini zina file size ndogo. Hapa kwenye byte rates hapo inategemeana na wewe mwenyewe kwamba hiyo video yako unakwenda kuifanyia nini. Unataka kwa ajili ya Android, unachagua Android hapo. Unataka kwa ajili ya Apple TV, unachagua hapo. Ila labda unataka kwa ajili ya Vivo au kwa ajili ya YouTube, unachagua hapa. Kama labda video yako ilikuwa ni 1080 kule katika sequence ulikuwa umeweka 1080, basi inabidi uchague kwa 1080. Kama ni 4K unachukua 4K, 720 hivyo hivyo. Na hapa katika 480 kuna SD wide na kuna SD ya kawaida. Hii wide ni nzuri kwa sababu inakuwa ni kubwa kwa mapana. Hii inakuwa ni box. Kwa unaweza kuchagua hiyo kama unavyoweza kuona hapo. Labda nimetaka kuexport hivyo, baada ya hapo unabonyeza export. Ila kama unayo media encoder, Adobe media encoder, kama unaijua na kama unayo, hii hapa ndo nzuri. Unakuja hapo na queue, unaweza kuexport video nyingi kwa wakati mmoja. Ila kama huna, bonyeza export. Lakini kabla uja export, kuna hii hapa, hii mishale. Hii mishale inakuruhusu wewe kuexport video ambayo unaitaka. Sema labda video inaanzia hapa, hii ndio video. Ila mimi labda nataka ni export tu kuanzia hapa mpaka hapa, akasema kadogo. Inaniruhusu, nasogeza tu hii mishale hivi. Kwa hiyo nikiexport, maana yake nitaexport kitu chenye sekunde 12.02. Nabonyeza hapo export. Na video yangu inaanza kuexport kama hivyo. Na mimi naomba umeenjoy kutazama video hii, na kama ungependa kuweza kutazama video zingine, hakikisha kwamba unabonyeza alama ya subscribe katika chaneli hii hapa. Pia like kama video umeweza kuipenda, na kama hujaipenda basi dislike, lakini usitoke bila kuweza kuacha comment hapo chini. Kwa hayo mimi sina mengi sana, tukutane katika video zingine. Endelea kujifunza zaidi.